ile wimbo ya nini? Ya. Hey. Ile wimbo ya kampa. What a day of rejoicing. Nani anajua mambo ya kwa bibi? Bibi. Nani anajua mambo ya family? Bibi. How many types of fire do we have? Hi. Name them. One. Star fire. Sema na nguvu. Star fire. Hakuna council of elders. Council. Hey, council fire. Another one. TP. Hi, another one. Types of campfire. Types of fire. Log cabin. Haya. Mahali each of them inatumika, nataka mniambie. Their application. Mwalimu si wabebe mkono. I need application zao. Mama,
Tupatie moto ya simu. Ah, moto imetutangulia. Pia moto ya simu. Hapo. Hapo. Hey! The lighting of the campfire. What do you think about TP? TP and Ango? Tissue paper? What do you think about it?